But I want, as I tell people about this new Kenya, I want you to tell them on my behalf through what is happening in your life. Kutakuwa na mambo yanatokea kwa maisha yako ambayo watu hawataongojea uambie uko kwenye Kenya mpya. Wataona tu ni Kenya mpya. Hallelujah. Tafadhali don't confuse. Sasa tumetoka hapo kwa One Kenya, tumetoka kwa Kenya kwanza, tuko kwa Kenya mpya. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Mambo ya siasa yamekwisha. Nimesikia wengine mlikuwa na chuki kati yenu. Forget about it. Those are small things. Let us move to the new Kenya that God has given us. It's a new Kenya. It's a new morning. Hallelujah. Kirio kimekwisha. Kanisa nisikilize. Kirio kimekwisha na tumeingia hapa.